life by hearing the Word of God guarantees a victorious lifestyle. Welcome to the Faith Building Hour. Through the powerful and insightful teachings of Pastor Wilson Nyale, the Senior Pastor of Ambassador's Chapel, Mombasa. Hallelujah. Hallelujah. Now it's my privilege this morning to bring forth the word of the Lord. We are continuing with our teaching series. Tunaendelea na msururu wetu wa mafunzo. Abiding in the Father's love. Kudumu katika upendo wa Baba. And we said it means continuing to believe. Tukasema ni kuendelea kuamini. That the Father loves you, loves us unconditionally. Kwamba Baba anakupenda ama anatupenda pasipo masharti. And He loves us sacrificially. Anatupenda kwa kujitolea. And He demonstrated that. Na alidhihirisha huo upendo. And He saw done through the death of Christ Jesus for our sins. Na tuliona hiyo kupitia kifo cha Bwana Yesu kwa ajili ya dhambi zetu. So we are taking part three this morning. Tunachukua sehemu ya tatu asubuhi ya leo. Abiding in the Father's love. Kudumu katika upendo wa Baba. And we are focusing on walking in the higher reality of the Father's love. Na tunaangazia kutembea katika upeo wa juu wa upendo wa Baba. Walking in the higher reality of the Father's love. Kutembea katika upeo wa juu wa upendo wa Baba. Praise the Lord. Bwana asifiwe. And it's my prayer that God will give you good understanding. Niombi langu kwamba Bwana atakupa ufahamu mzuri. Let's take our reading from 1 John chapter 3 verse 1 from New King James Translation, then we also take the Amplified. Chukue somo letu kitabu cha 1 John chapter 3 we read verse 1. Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza. From the New King James Translation, behold what manner of love the Father has bestowed on us that we should be called children of God. Therefore the world does not know us because it did not know him. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Na ndivyo tulivyo kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Now let's take that same verse from the Amplified Translation. Chukua kutoka tafsiri nyingine. See what an incredible quality of love the Father has given or shown or bestowed on us that we should be permitted to be named and called and counted the children of God. And so we are. Tell neighbor, I am a child of God. Jirani yako, mimi ni mwana wa Mungu. Sometimes you may feel you are not. Mara nyingine uenda ukahisi wewe sivyo. You are not fitting. Yani hautoshelezi. You are not perfect enough to be a child of a holy God. Yani haujakamilika vilivyo ili uwe mwana wa Mungu. But according to scriptures. Lakini kulingana na maandiko. Because of the love God demonstrated. Kwa sababu ya upendo ambao Mungu alidhihirisha. It has qualified us to be called children of God. Imekustahilisha kuitwa mwana wa Mungu. It took a demonstration. Iligharimu udhihirisho. Of the love of God. Wa upendo wa Mungu. And John calls it incredible. Yani Yohana naita upendo wa ajabu. That means amazing. Yani ni wa ajabu sana. Unbelievable love. Yani upendo ambao ni ngumu kuamini. That when it was demonstrated. Kwamba ilipodhihirishwa. It became possible. Yani ikawezekana. For imperfect people. Kwa mtu asiyekamilika. To become children of God. Ili awe mwana wa Mungu. Somebody say thank you Jesus. Mtu aseme asante Yesu. So in Christ we are God's children. Kwa hivyo ndani ya Kristo sisi ni wana wa Mungu. And it is God's love. Na ni upendo wa Mungu. That has made that possible. Ambayo imefanya hiyo ikawezekana. It is God's love. Ni upendo wa Mungu. That sent Jesus. Bali mtuma Yesu. To die on the cross. Ili afe msalabani. For our sins. Kwa ajili ya dhambi zetu. It is love. Ni upendo. That made Christ. Ambayo ulimfanya Kristo. Take our place. Kuchukua nafasi yetu. No, the issue is not just dying on the cross. Yani shida sio kule kufa msalabani. The issue is not the pain on the cross. Shida sio ule uchungu pale msalabani. But becoming sinner, becoming like us, we were sinful. Lakini kuwa kama sisi ambao tulikuwa wenye dhambi. He was made sin with our sin. Alifanywa dhambi na dhambi zetu. And the Father left him. Baba akamwacha. And he died that death. Akafa kifo hicho. Because of his love. Kwa sababu ya upendo wake. We should always love Jesus. Daima tumpende Yesu. Now we are supposed to see this. Sasa tunahitajika kuona hili. Or behold it. Ama tuitazame. In another language, we should perceive it. Kwa lugha nyingine, tuihisi ama tuione. The way to know God loves you is by perceiving it through what he did. Jinsi ya kujua Mungu anakupenda ni kujua kile alichofanya. It's not by being told. Sio kwa kuambiwa.
Praise the Lord. Now like us to move permanently from where we have been told to where we have perceived God loves us. Ningependa tuondoke milele kwa pale tulipoambiwa tufikie pale kwa kujua kwamba Mungu anatupenda. He says, see. Anasema tazama. It's a call for us to see something. Mwito kwetu ili tuone jambo. How do we see it? Je, tunaonaje? Through what he has done. Kupitia kile ambacho amefanya. Can't you not see love in that act? Je, wewe huoni upendo katika tendo hilo? Just see what he did. Tazama tu alichofanya. And if you go to verse 16. Yenda mstari wa 16. Or the same chapter. Ya mlango huo huo. Verse 16. Taruwa 16. We read that from the old King James translation. Okay, let's begin with what you have. Then you take us to... We're looking at 1 John 3, 16. Waraka wa kwanza wa Yohana, 3:16. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Now, let me open it up from my Bible. I seem to have lost the signal. 1 John 3 and verse 16. And we take that from the Old King James first. Hereby perceive we the love of God, because he laid down his life for us, and we ought to lay down our lives for the brethren. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Hereby, say hereby. Katika hili. We perceive the love of God. Tumelifahamu pendo la Mungu. This is how we get to know, we become aware. Hivi ndivyo tunapata kujua ama tunahisi. Because of what he did. Kwa sababu ya kile alichofanya. When we consider what he did. Tunapotathmini kile alichofanya. He laid down his life for us. Aliweka uhai wake chini kwa ajili yetu. He died for us. Alikufa kwa ajili yetu. We look at that. Tunaangalia hilo. That's what we can see. Hicho ndio tunaweza kuona. Him dying on the cross. Yeye kufa msalabani. Not for his own problem. Si kwa sababu ya shida zake. But because of us. Lakini kwa sababu ya dhambi. So as to free us. Ili atuweke huru. So as to make it possible ili, for us to become children of ili God. Ili iwezekane sisi kuwa wana wa Mungu. If you look at that. Tazama hilo. Then we can perceive. Basi tunaweza kufahamu. We can become aware. Tunaweza kujua. That God surely loves us. Kwamba Mungu hakika anatupenda. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So that's how we need to know that God loves us, not by hearing. Hivyo ndivyo tunafahamu si kwa kusikia tu. But by seeing. Lakini kwa kuona. We see it in the act. Tunaiona katika lile tendo. Of Jesus dying on the cross. La Yesu kufa msalabani kwa ajili yetu. And those who have not perceived God's love. Wale ambao hawajafahamu pendo la Mungu. We are the ones who keep on just saying they told me God loves me. Ndio wale huenda wakisema waliniambia Mungu ananipenda. But how come? Je, inakuwaje? But those who have perceived. Wale ambao wamefahamu. They are the ones who are rooted and grounded ni, in love. Ni wale wamewekwa mizizi katika upendo. You cannot uproot them from there. Hawezi kuangoa kutoka. No matter what they are passing through. Haijalishi wanachopitia. They never get to a place of saying, I think God has left me. Hawafikii mahali pa kusema nafikiri Mungu ameniacha. This is a major challenge for God's people. Hii ni changamoto kubwa kwa watu wa Mungu. Getting to a place where you believe that God has now left you. Kufikia mahali pa kuamini kwamba sasa Mungu amekuacha. Oh God, we no longer hear your prayers. Ama Mungu hatosikia tena maombi. He no longer loves you. Ama hakupendi tena. We are called to see. Tumeitwa tufahamu. To perceive. Kuona. As we consider. Tunapoona. What he has done. Kila ambacho ametenda. So through what he has done we can see. Kupitia kile ametenda tunaweza kufahamu. You and me need to ask ourselves this question. Wewe na mimi tujiulize swali hili. Is the Father's love a reality to you? Je, huu upendo wa Baba ni kweli kwangu? Is this something you have seen? Je, ni kitu nimekiona? Or is this something you have been told? Ama ni kitu nimefanya kuambiwa? The preachers have told you. Wahubiri wamekuambia. You have read in the scriptures. Umesoma katika maandiko. But is this something you have sat down? Lakini je, ni kitu umefanya kukaa chini? And looked at the facts. Alafu kaangalia ule ukweli wa mambo. Surrounding his death on the cross. Yanayozunguka kifo chake msalabani. And through that. Na kupitia hilo. Getting to a place where. Kufikia mahali ambapo. You can nod your head and say I can see. Unaweza kutingisha kichwa na useme hakika nimefahamu. Huu ni upendo. This is love. Huu ni upendo. It's a high dimension of love. Yani ni upendo wa upeo wa juu. When the Father's love becomes a reality to us. Upendo wa Baba unapokuwa dhahiri kwetu. It will influence our expectations from God. Itachochea ama kuelekeza matarajio yetu kwa Mungu. When it occurs to you. Yani ikikutokea sasa. That God loves you so much. Kwamba Mungu anakupenda sana. You begin to have higher expectations. Unaanza kuwa na matarajio ya juu. From your Father. Kutoka kwa Baba yako. Under all circumstances. Na katika hali zote. And there will be no room for the enemy to deceive you. Hakutakuwa na nafasi ya muovu kukudanganya. That maybe God is no longer with you. Kwamba pengine Mungu hayuko nawe. That maybe God is no longer helping you. Kwamba pengine Mungu sasa hakusaidii. There will be a positive expectation from the Father. Kutakuwa na matarajio
matarajio ya sawa kwa baba. You daily expect his goodness. Kila uchao unatarajia wema wake. When you pray, unapo, you know he will answer your prayer. Unajua anajibu maombi yako. You say like Jesus. Utasema kama Yesu. Father, I thank you. Baba nakushukuru. Because you have heard me. Kwa sababu umenisikia. And I know. Na ninajua. That you hear me always. Kwamba unanisikia siku zote. How can a loving father not hear me? Baba mpenzi atakosaje kunisikia? When I call in distress. Napoita katika taabu. How can he love me so much? Je, atanipendaje sana? That he can die for me. Ili afe kwa ajili yangu. But now I have a challenge. Lakini sasa na changamoto. Now something is telling me he's not hearing you. Alafu kitu kinaniambia hanisikii tena. Tell neighbor the father hears me always. Mwambie jirani yako baba ananisikia kila siku. Tell somebody the father hears me always. Mwambie jirani yako baba hunisikia siku zote. You will expect his help when you need it. Utatarajia msaada wake unapohitaji. When you understand the reality of unapofahamu ukweli, you will expect help. Utatarajia msaada. You will expect goodness to answer in your utatarajia way. Wema ujibu. And when you put your faith in his word, ukiweka imani yako katika neno lake, you will expect God to make good of his word. Utatarajia Mungu atimize neno lake. Praise the Lord. Bwana asifiwe. The reality of the Father's love is a high one because it's permanent. Ukweli wa upendo wa baba ni wa juu kwa sababu ni wa milele. We're looking at walking in the higher reality. Tunatazama kutembea katika upeo wa juu. Of the Father's love. Wa upendo wa baba. Because there is a lower reality. Kwa sababu kuna upeo wa chini. That is always presented to us by the circumstances of life. Ambao unaletwa kwetu na hali za maisha. Praise the Lord. Bwana asifiwe. If you're passing through a challenge. Kama unapitia changamoto. If you have a need. Kama unahitaji. Or if you're falling short in one area or the other. Ama umepungukiwa kwa njia moja au nyingine. There's always a reality that is presented by situations of life. Huwa kuna ukweli wa mambo ambao unaletwa na hali zinazokuzonga. Ukweli wa mambo. Alafu kuna ukweli wa upendo wa Bwana. Praise the Lord. Hallelujah. Kuna ukweli wa mambo na kuna ukweli wa upendo wa baba yetu wa mbinguni. God's, the reality of God's love is a higher reality. Ukweli wa upendo wa Mungu ni wa upeo wa juu. Because it's permanent. Kwa sababu ni wa kudumu. But our circumstances are not permanent. Lakini hali zetu sio za kudumu. They are subject to change. Yani huenda zikabadilika badilika. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So we need to walk in the higher reality. Tunahitaji kutembea katika upeo wa juu. Of the love of God. Wa upendo wa Mungu. As Paul says, we look not at the things which are seen. Kama Paulo anavyosema, hatuangalii mambo yanayoonekana. The things we can see. Mambo tunaweza kuona. The challenges. Yani changamoto. The problems. Mashida. The lack of job. Yani kukosa kazi. The business going down. Biashara kurudi ya chini. The lack of rent. Kukosa kodi. These are things we can see. Haya ni mambo tunaweza kuona. As circumstances present us with facts. Yani hali zinatueletea ukweli wa mambo. That cannot be denied. Ambao hauwezi akataa. Maybe a fact you don't have a job. Ni ukweli wa mambo kuna. But there is a higher reality. Lakini kuna ukweli wa juu. Of the love of God. Ya upendo wa Mungu. Jesus said. Yesu alisema. The Father will give you because himself he loves you. Baba atawapa kwa sababu yeye mwenyewe anawapenda. There is a higher reality. Kuna ukweli wa juu. Of the love of God. Wa upendo wa Mungu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Somebody shout aloud amen. Tuaseme amina yangu. I was quoting 2 Corinthians 4:18. I think we should read that. Korintho wa pili. From the King James translation, 2 Corinthians 4:18. Korintho wa pili 4. New Living Translation and King James. Korintho wa pili 4:18. While we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are what? They are temporary, they can change. But the things which are not seen are eternal, they are permanent. Tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu bali visivyoonekana ni vya milele. Praise the Lord. Bwana asifiwe. There are things which cannot be seen. Kuna vitu ambavyo haviwezi kuonekana. But you can still look at them. Lakini bado unaweza kuvitazama. Praise the Lord. There are realities. Yani ni ukweli. But invisible. Lakini havionekani. God's love for us is a higher reality. Upendo wa Mungu kwetu ni ukweli wa hali ya juu. Than the circumstances of life. Kuliko hali za maisha. The things circumstances of life present to us. Yani mambo ukweli wa maisha unatuonea. Once we know. Punde tunapojua. Once we perceive. Punde tunafahamu. That the Father loves us so much. Kwamba baba anatupenda sana. We need to walk in that reality. Tunahitaji kutembea katika ukweli huo. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Baada kutambua kwa Mungu anakupenda sana, hata kushikilia mwanao pekee akamtoa kwa ajili yako, anza kutembea katika ufahamu huo. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Because the circumstances of life will speak to you from time to time. Kwa sababu hali za maisha zitanena nawe muda baada ya muda. Until you continuously. Nitakwambia kwani huoni wewe? Better go to a witch doctor now. Afadhali uende kwa mganga leo. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Because you have been praying for 3 months. Sababu umeomba miezi mitatu. You know there are Christians who get to a place where
They feel God is no longer answering prayer and they go to a witch doctor. Unajua kuna Wakristo ufika mahali wanahisi ya kwamba Mungu hajibu maombi yao mpaka wakaenda kwa waganga. Then they still come back to church and say nimeanguka nataka kurudi tena. Alafu tena unarudi kanisani unasema niliteleza sasa nataka kurudi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Our heavenly Father is more faithful and more capable than any witch doctor. Baba yetu wa mbinguni ni mwaminifu na ana uwezo zaidi ya waganga wote. Somebody say amen. Mtu aseme amina. If God cannot do it, there's no witch doctor who can do kama it. Kama Mungu hawezi kulifanya, hakuna mganga anaweza kufanya hivyo. If God who created you, kama Mungu aliyekuumba, is defeated by that case. Anashindwa na hiyo hali. Which human witch doctor can handle sasa it? Sasa mwanadamu mganga yupi anaweza kupa suluhisho? Don't get deceived. Unadanganywa tu. But you see, if you're not walking in the reality of his love. Kama hutembei katika ukweli wa upendo wake. The Father's love is everything. Upendo wa Baba ndio kila kitu. Praise the Lord. I think that should be the foundation of the Christian faith. Hiyo atakana iwe ndio msingi wa imani ya Kikristo. Understanding that the Father loves you. Kufahamu kwamba Baba anakupenda. You personally. Yani wewe kibinafsi. Unconditionally. Pasipo masharti. Sacrificially. Yani kwa kujitolea. And he won't spare anything. Na hata zuia chochote. To see that you make it in life. Uona kwamba wewe unafaulu maisha. We need to get to a place where this is not something we have heard. This is something we have seen. Tunahitaji kufika mahali ambapo hili jambo sio la kuambiwa even kitu tunafahamu tumeona. How will you know somebody loves you so much? Utajuaje mtu anakupenda sana? There should be some things you have seen. Lazima kuwe na mambo vitu ambavyo unaona. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Among your collection of friends. Kati ya marafiki zako wote. Possibly one of them, two of them, three of them, you know they love you so much. How did you know? Kuna mmoja wawili ama watatu unajua anakupenda sana, unajua. You must have considered some things they have done for you. Lazima kuna vitu umetathmini wamekutendea. There is a way they have shown that love. Kuna njia wamedhihirisha huo upendo. It's not a way they have said it. Sio vile walivyosema. No. Hapana. It's not something you have heard from them. Kitu umesikia tu kutoka kwao. You do not measure love that way. Haupimi upendo hivyo. By what they have been telling you. Kwa kile wamekuwa kikwambia. Nakupenda silali. That cannot prove that they love you. Hiyo haidhibitishi kwamba wanakupenda. There are things they have done. Kuna vitu wamefanya. Even God did something. Hata Mungu alifanya kitu. Even Jesus has done something. Hata Yesu alitenda jambo. And he wants us to focus on that thing. Anataka tuangalie hicho kitu. And get to a place where. Na tufikie mahali ambapo. We are fully persuaded. Yaani umeshawishika. We are grounded and planted. Umepandwa na umekita. On this understanding. Katika ufahamu huo. The Father himself loves me. Baba mwenyewe ananipenda. Because he loves me. Sababu ananipenda. He can't fail to answer my prayer. Hawezi kosa kujibu ombi langu. He can't abandon me. Hawezi kuniachilia mbali. He can't forsake me. Hawezi kunipungukia. He will always be with me. Daima atakuwa nami. Whether I'm passing through trouble. Iwe napitia taabu. Those who love you must stick with you when you're passing through challenges. Wanaokupenda zaidi wanakaa na wewe unapopitia changamoto. But some of us when we pass through a challenge we feel like now he has left us. Lakini wengine wetu tunakupitia changamoto tunahisi kana kwamba ametuacha. Because we cannot feel him. Kwa sababu hatuwezi ku. There is a higher reality. Kuna ukweli wa upeo wa juu. That cannot be seen with these eyes. Ambao haiwezi onekana na macho haya. But can be perceived. Lakini inaweza kufahamika. As we consider what he has done for us. Unapotathmini yale ametenda kwa ajili yetu. Ukitaka kujua mtu anakupenda angalia amekufanyia nini. Sio angalia amekwambia nini. Praise the Lord. Anasifiwe. It's not what they have said. Sio kile walichosema. They can say big things. I will buy you an aeroplane. Wanaweza sema mambo makubwa watakununulia ndege. I will take you to Dubai. Watakupeleka kule. Until they have done it you cannot be convinced they love you. Mpaka wafanye wewe hautashawishika wanakupenda. So God has demonstrated. Kwa hivyo Mungu amedhihirisha. His love for us. Upendo wake kwetu. In that. In kwamba. Lay down his life. Aliweka uhai wake chini. What further proof do you need? Unahitaji udhibitisho gani tena? That God loves you enough to die for you. Kwamba Mungu anakupenda kiasi cha kukufia. What else can he not do for you? Je, ni nini chengine ambacho hawezi kufanyia? But if you're not walking that reality. Lakini kama utembei katika ukweli huo. Me and you can be deceived along the way. Mimi na wewe tunaweza kudanganywa hapa njiani. Look at Isaiah 43. Angalia Isaia 43. We'll take verse 1 to 4 from King James translation. Mstari wa kwanza hadi wa 4. Isaiah 43. Isaia 43. We'll take verse 1 to 4. Mstari wa kwanza. It's a picture of what God does for people he loves. Ni taswira ya kile Mungu hufanyia wale ambao anawapenda. From this passage. Kutoka kwa kisomo hichi. A picture is painted for us. Taswira inachorwa. Of what the Lord does for people he loves. Ya kile Bwana hufanyia wale ambao anawapenda. In this case he's talking about Israel. Katika awamu hii ananena juu ya Israeli. But it's a parallel for us in the New Testament. Lakini kuna kama hiyo katika Agano Jipya. Whatever he says here you see that there is a parallel for us in the New Testament. Chochote ninachosema hapa utaona kuna mwelekeo katika Agano Jipya. But now that says the Lord that created thee. Has he created you? Je, amekuumba? O Jacob, and he that formed thee, O Israel, fear not, for I have redeemed thee. I have called thee by name, thou art mine. Has God redeemed us? Yes. Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, Yakobo, aliyekuumba, Israeli, asema hivi, usiogope maana nimekukomboa.
nimekuita kwa jina lako wewe uwangu. You know why he's telling them not to fear? Because there are things that can get you fearful. Unajua kwa nini anawaambia wasihofu? Maana kuna mambo ambayo anaweza kutia uoga. But he's telling you in advance. Anawaambia kabla. Don't be afraid. Usiogope. Now verse 2. Taruwa pili. When thou passest through the waters, I will be with thee, and through the rivers they shall not overflow thee. When thou walkest through the fire, thou shalt not be burnt, neither shall the flame kindle upon thee. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haita kugarikisha. Uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hauta kuunguza. Do you see why he's telling them not to fear? Je, unaona kwa nini anawaambia wasihofu? He's also telling me and you not to fear. Anawaambia, anakuambia wewe na mimi pia tusiogope. Because circumstances of life can present facts that can get us fearful. Kwa sababu hali za maisha zinaweza kuletea ukweli wa mambo ambayo yanaogopesha. He tells them, now there is the reality of the circumstance. Sasa kuna ukweli wa mambo katika hali. If you are passing the waters, napopitia maji, or the rivers, ama it may mito, look like you may not make it here. Huenda ikaonekana kana kwamba hutafaulu ama hutatoboa. Actually, the waters, the rivers and the fire describe diverse kinds of challenges. Maji, mito na moto inatoa taswira ya kila aina ya changamoto. So he said, don't be afraid. Anasema usihofu. When you are passing through any of those ones, unapopitia mojawapo ya hizo, I will be with you. Mimi nitakuwa nawe. So there is a reality of what we are passing through. Kwa hivyo kuna ukweli wa mambo ya yale unayopitia. We can see. Tunaweza kuona. But there is a higher reality. Lakini kuna ukweli wa upeo wa that the Lord is with you. Ya kwamba Bwana yupo pamoja nawe. I said a higher reality is that the Lord is with you. Nasema ukweli wa upeo wa juu ni kwamba Bwana yupo pamoja nawe. But you are the one to tell yourself. Lakini ni wewe ujiambie. When you are passing through something. Unapopitia jambo. Tell yourself. Jiambie mwenyewe. I may not see him. Kwamba but he is with me. Ziye muende kasi muone lakini yuko pamoja nawe. Because he loves me. Kwa sababu ananipenda. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hutamuona lakini yuko pamoja nawe. Hallelujah. Usihofu, hutamuona lakini yuko pamoja nawe. Amen. Macho kawaida haitamuona lakini yuko pamoja nawe. In that present challenge in your business or in your health, katika, the Lord is with you. Katika changamoto katika afya yako ama biashara yako, Bwana yupo pamoja nawe. When you pass through these circumstances of life, unapopitia changamoto hizi za maisha, that will present you some realities. Zitakuletea ukweli wa mambo. That may show you are not coming out. Ambayo itakuonyesha wewe hutatoboa. That may even tell you if God is with you, how come you're passing through this? Watakwambia kama Mungu yupo pamoja nawe inakuwaje unapitia jambo hili. You are the one to arise to this higher reality. Ni wewe uinukie ukweli huo. That he loves me so much. Kwamba ananipenda sana. In this matter, the Lord is with me. Bwana yupo pamoja nami. I may not see him. Wende kwa simu. I may not feel his presence. But I know he's with me. Lakini Bwana yupo pamoja nami. And because he's with me. Na kwa sababu yupo pamoja nami. That makes all the difference. Hiyo inaleta tofauti. I am coming out. Mimi natoka hapa. Shout aloud amen. Baza sauti amina. He said you shall not drown. Anasema hutagarikishwa. You shall not be burnt by the fire. Anasema hutaunguzwa na mwali wa moto. The one who tells you has the power to get it done. Yeye aliyekwambia ana uwezo wa kutimiza. And in case you don't know, people pass through the Red Sea, they never drowned. Kama hujui kuna watu walipitia bahari ya Shamu. So he's not starting with you. Kwa hivyo sio kwamba atakana. He has done it before. Ameshaifanya awali. Some men entered fire, they were not burned. Kuna watu waliingia kwenye tanuri ya moto na hawakufa. You will not burn in Jesus name. Wewe utaungua katika jina la Yesu. I say you will not drown in Jesus name. Nasema utagarikishwa katika jina la Yesu. In that current challenge. Katika hiyo changamoto. Katika changamoto unayopitia sasa, hutalemewa katika jina la Yesu. Amen. Hutaungua katika jina la Yesu. Amen. Haitakumaliza katika jina la Yesu. Amen. Maana asionekana yuko pamoja nawe. Amen. You need to walk in the higher reality. Unahitaji kutembea katika ukweli wa upeo. God loves me so much. Kwamba Mungu ananipenda sana. He cannot abandon me now. Hawezi kuniacha. He will not leave me. Hata nipungukia. He will not forsake me. Hata nipungukia. He said I will be with you. Anasema nitakuwa pamoja. Somebody say Bwana yuko pamoja nami. Bwana yuko pamoja. Kama unatafuta kazi Bwana yuko pamoja nawe. Bwana yuko pamoja. Kama unatafuta watoto Bwana yuko pamoja nawe. Kama unaamini upate kuolewa Bwana yuko pamoja nawe. Amina. You are the one to hold on to that understanding. Ni wewe ushikilie huo ukweli. Hali za maisha zitakudanganya wewe. Usidanganyike katika jina la Yesu. Amina. You are the one to have seen this love. Ni wewe uone huu upendo. Because you have been considering what he has done. Kwa sababu umefahamu kile alichotenda. Upendo wa Saulo unaonekana katika vitendo na Mungu ametenda vitendo vya kuonekana. Amen. Kuonyesha upendo wake. You need to see it for yourself. Unahitaji kujionea mwenyewe. Don't go around say pastor has been saying that God loves me. Usianze kuzunguka na kusema mchungaji amesema Mungu ananipenda. Hali za maisha zitakwambia pia kama anakupenda mbona? Kama Mungu anakupenda mbona? Mbona hujaolewa? Mbona hii haifanyiki kama anakupenda? Atakupatia sababu ya kuwa na shaka. Lakini kama umeona mwenyewe, you rise up and say, I know whom I believed.
nasimama na unasema najua. I know he loves me. Najua ananipenda. He dies for me. Alikufa msalabani. He can't leave me here now. Hawezi kuniacha hapa. He say I will be with you. Anasema nitakuwa pamoja nawe. That was said about Israel. Hiyo ilisemekana kuhusu Israel. But look at us now. Lakini tuangalie sisi sasa. He is not just with us. Yani sio tu yuko nasi. He is for us. Yuko upande wetu. He lives in us. Anaishi ndani yetu. He lives in you. Anaishi ndani yako. What makes you think he can leave you just to suffer like that? Ni nini kinachofanya uamini anaweza kuacha tu uteseke hivyo? Somebody say the Lord lives in me. Mtu aseme Bwana anaishi ndani yangu. Shout hallelujah. Hallelujah. When you pass through the rivers, they will not overflow thee. When thou walk through the fire, thou shalt not be burnt. Neither shall the flame kindle upon thee. Anasema maana mimi ni Bwana Mungu wako, takatifu wa Israeli, mkombozi wako, mstari wa 4, kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu. Hallelujah. Hallelujah. Now we can see two realities that are presented here. Tunaweza kuona kweli mbili ambazo zinaletwa hapa. First reality is the reality of what's happening. Ukweli wa kwanza ni ule ukweli wa mambo yanayotendeka. It's real, it's happening. Ni kweli inatendeka. It's a challenge. Ni changamoto. Praise the Lord. Bwana asifiwe. But there's a higher reality. Lakini kuna ukweli wa upeo wa juu. That God promises. Kwamba Mungu ana ahadi. Say I will be with you. Anasema nitakuwa nawe. You will not drown. Hautazama. You shall not be burned. Hautaungua. Because I will be with you. Kwa sababu nitakuwa pamoja nawe. Now we need to walk in that higher reality. Tunahitaji kutembea katika ukweli huo upeo wa juu. Especially when we are facing challenges. Sana sana unapopitia changamoto. Now let's move to verse 3 and then 4. Tusonge mstari wa 3 alafu wa 4. For I am the Lord thy God. Is he our God? The Holy One of Israel, thy Savior. Do we qualify there? Je, tumehitimu hapo? He is our God. He is our Savior. Yeye ni mwokozi wetu. I gave Egypt for thy ransom, Ethiopia and Seba for thee. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli mwokozi wako, nimetoa Misri kwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Sheba kwa ajili yako. We know also there is someone he gave for our redemption. Tunajua kuna mtu alipeana kwa ajili ya ukombozi. Whom did God give? Yes. For God so loved the world that he gave what? He gave his only begotten son. So even as he gave Jesus, so as to redeem us, we qualify, we fit here. Praise the Lord. Now verse 4. Since thou was precious in my sight, tell your neighbor you are very precious. He could give Jesus because of your value. You are so precious. Kwa sababu ya thamani yako, wewe ni wa thamani sana. Leo nafikiria umeachwa. Nani anaacha kitu cha thamani? Hakuna. Praise the Lord. Acha hiyo mawazo. Metoka kwa shetani ishindwe. Praise the Lord. People think that I think the Lord has left me. How can he leave you? Watu wanadhania Mungu amewaacha. He said you are so precious in my sight. Anasema wewe ni wa thamani sana. When I look at you I see a treasure. Ninapokuangalia naona kitu cha thamani. I see a celebrity. Naona mcherekewa. You are so precious in my sight. Wewe ni wa thamani machoni pangu. In the sight of God you are so precious. Katika macho ya Mungu wewe ni wa thamani. Your neighbor may tell you are good for nothing. Don't mind him. Jirani yako huenda akakwambia wewe si kitu, achana naye. Hakuna kitu anaweza kuongezea. Yule mwenyewe amesema wewe ni wa thamani. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Thou has been honorable. How many honorables are here today? Wangapi wameheshimika? Shout hallelujah. Say you thou has been honorable and I have loved thee. Nasema umeheshimika nami nimekupenda. I have loved thee. Nami nimekupenda. Therefore will give men for thee and people for thy life. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. For us Jesus was given for us. Kwetu sisi Yesu alipeanwa kwa ajili yetu. So that we can become the beloved children ili, of God. Ili tukafanyike wapendwa watoto wa Mungu. Walk in the higher reality of the love of God. Tembea katika upeo wa juu wa upendo wa Mungu. It's a higher reality because it is permanent. Ni upeo wa juu kwa sababu ni wa kudumu. What you are going through is temporary. Kile unachopitia ni cha muda. Leo huna kazi, by Monday utapata kazi yako. Imeisha mambo yako huna kazi. Amen. Praise the Lord. Na what you're passing through is temporary. Kile unachopitia ni cha muda tu. But the love of God is permanent. Lakini upendo wa Mungu ni wa kudumu. He will never leave you. Hatawahi kukuacha. So you need to walk in that reality. Unahitaji kutembea katika ukweli huo. David said. Daudi akasema. When I pass through the valley of the shadow of death. Napopitia katika bonde la uvuli wa mauti. A challenging situation. Hiyo ni hali za changamoto. I will fear no evil. Sitaogopa. Because I know that you are with me. Kwa sababu najua upamoja nami. No way to be told the Lord is with you. Tell yourself the Lord is with me. Usingoje kuambiwa Bwana yunawe. Jiambie Bwana yunawe. Not because I am good, because he loves me, I'm a treasure to him. Kwa sababu mimi ni mwema, ni kwa sababu ananipenda mimi ni wa thamani. Ni wa thamani hata alimtoa Kristo kafa kwa ajili yangu mimi. Amen. Anifanye
mimi mwana wake haizi niacha leo. Amen. You are the one to speak to yourself. Ni wewe ujiambie hilo. You are the one to encourage yourself with the word of God. Ni wewe ujitie moyo katika safari. You are listening to your circumstances too much. Umekuwa ukisikiza hali zako sana. Are not listening to yourself say what God has said about you. Na hujajisikia ukisema kile Bwana amesema juu yako. Situations speak to us. Hali zinanena nasi. Kuna mtu mfuko wake unamwambia sasa wewe uko broke wewe. Your pocket can be telling you are broke. Utakula nini? Tell yourself, the Lord is my shepherd, I shall not lack. Jiambie Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. David said, he prepares my table in the presence of who? Daudi akasema anaandaa meza mbele ya nani? You are busy saying that they are going to finish me. When will they finish you and how? Wewe umekazana unasema watakumaliza. Watakumaliza vipi? The one who prepares your table cannot be stopped by all your enemies put together. Yeye anayeandaa meza yako hawezi zuiliwa na maadui zako wote. A table represents a feast. Meza inaashiria karamu. Maybe it's your promotion. Pengine ni kuinuliwa kwako. It's a green pasture for you. Yaani ni mahali bora. Nobody can stop it. Hakuna mtu atazuia. Don't you ever think that because of one wish somewhere that's why you are not getting a job. It's a lie. Usiwahi kudhania kwa sababu mtu fulani fulani ndo sababu usiinuliwi ni uongo. The one who gives you a job cannot be stopped by any witch. Yeye anayekupa kazi hawezi zuiliwa na mchawi yoyote. He can only be stopped by your own doubt. Anaweza zuiliwa tu na shaka yako. When you think they can affect you, tell yourself they cannot affect me because they cannot affect the one that works through me. Unapodhania zinaweza kudhuru, jiambie haziwezi kunidhuru kwa sababu ya yule anayefanya kazi ndani yangu. Wacha uoga urogeki wewe. Hallelujah. Manake anayekulinda hagusiki. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kama mtu analindwa na simba, utaenda naomba kujaribu kumwataka? Always. Unalindwa with the lion of Judah is watching over you. Now you are afraid that dog is barking and you are Simba wa Yuda anakulinda. You are shivering. Wewe unaanza kutetemeka kuna kambwa kanabweka. A lion is by your side. Yaani simba yuko there. Touch him you see. Akisema gusa uone. You touch me you see me. Guse muonione. Gusa huu mimi ndio utapambana naye. Hallelujah. Anayegusa atapambana naye ile inayokulinda, si ndio? We have just read from the Psalms 121. The Lord is your keeper. Tumesoma tu katika Zaburi 121 kwamba Bwana ndiye mlinzi wako. If God is your keeper, anyone touching you is calling for a battle with who? Kama Mungu, with the one keeping you. Kama Mungu ni mlinzi wako yeyote. Walk in understanding. Tembea na uwe ufahamu. Wacha kujibeba kama wewe mwenyewe ndio unajifanyia mambo. Oh yes. Praise the Lord. Walk in the higher level of understanding God's love. Tembea na upeo wa juu wa ufahamu wa upendo wa Mungu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So those people are saying, I hope God will answer my prayer. Are you hoping he will answer your prayer? Wale wanaosema natumai Mungu atajibu maombi yangu, waanza kutumai tu wewe. Just imagine, I hope he will answer my, I hope God has heard me. Nadhani amenisikia. You don't know how much he loves you. Ujui kiwango anachokupenda nacho. For to think that he will not hear you. Udhania kwamba huenda akakosa kusikia. Because of how you have behaved. Kwa sababu ya tabia yako. He doesn't love you because you behaved well. Si while we are yet sinners, he demonstrated love by dying for us. Si ati anakupenda kwa sababu una tabia nzuri. Ulipokuwa ungali mwenye dhambi, alidhihirisha upendo wake kwetu. This is a new day for you and me. Hii ni siku mpya kwako na mimi. Walking the higher understanding of God's love. Kutembea higher reality of God's love. Tembea katika ufahamu wa upeo wa juu wa upendo. It's a reality. Ni ukweli huu. It's not touchable. You cannot touch it. Hauwezi shika. But if you look at the facts. Lakini ukiangalia zile. It will occur to you. Utafahamu. It will dawn on you. Yaani utapata kufahamu. You will become aware. Utajua sasa. God really loves you. Kwamba hakika huyu Mungu anakupenda zaidi. He loves you too much. Anakupenda tu zaidi. At somebody sang he loves me too much. Mtu ameimba ananipenda sana. Too much. Tell your neighbor too much. Mwambie jirani yako sana. Paul said if he never spared his son, will he not give you all things together with him? Mungu anasema kama hakuzuia mwanawe, je, hata kupa chochote unachotaka? Somebody say he loves me too much. Mtu aseme ananipenda zaidi. Wajua ukipendwa sana unaanza kutembea na maringo fulani. Hallelujah. Wako unapendwa sana. Hallelujah. Praise the Lord. And you are conscious kuwa unapendwa sana. Na unajua kuwa unapendwa sana. Unatembea kama umeonewa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Tembea kama mtu ambaye anafahamu anapendwa sana. Hallelujah. Jobs will be looking for you. Kazi zitakutafuta wewe. You know, we need to focus our mind on the truth that God loves us unconditionally. Tunahitaji kuelekeza nia zetu katika ukweli ya kwamba Mungu anatupenda pasipo masharti. That's the way to walk in this understanding that even ndivyo jinsi ya kutembea katika ufahamu in the high reality ya ukweli na upeo wa juu ya upendo wa Mungu. To focus your mind ni kuelekeza nia zetu on this truth katika kweli hii that God loves you
unconditionally. Kwamba Mungu anakupenda pasipo masharti. You are the one to focus your mind on ni that. Ni wewe uelekeze nia yako hapo. Because if you don't focus your mind, it will just jump somewhere. Kwa sababu usipoelekeza nia yako hapo itarukia mahali kwingine. And sometimes it jumps on a thought from Satan. Mara nyingine inarukia katika wazo kutoka kwa shetani. The mind has to be intentionally focused somewhere. Nia lazima ielekezwe kimakusudi mahali. You know why? Because it's in your mind you can lose focus. Kwa sababu ni katika nia yako unaweza kupoteza mwelekeo. You can lose focus that God loves you in your mind. Unaweza poteza mwelekeo kwamba Mungu anakupenda katika nia yako. Especially so when you are passing through challenges. Sana sana saa ile unapitia changamoto. Three moments of our lives where we can lose focus. Yaani kuna nyakati za maisha ambapo tunaweza kupoteza focus. First one is when you have a need. Kwanza ni saa ile unahitaji. It has taken a long time. Imekaa muda mrefu for that need to be met. Kwa hilo hitaji ku and you have been praying. Na umekuwa ukiomba. You are believing God. And things are not changing. Mambo hayabadiliki. You can easily lose focus of God's love in your mind. Unaweza kuondoa mwelekeo katika upendo wa Mungu. Because the thoughts you keep coming, if God loves me, how come? Mawazo yatazidi kuja kuambia kama kweli Mungu ananipenda, mbona inakuwa hivi? I've been praying. Nimekuwa nikiomba. I've anointed. Nimepaka mafuta. I've gone to that church with that bishop, with that apostle. Nimeenda kanisa lile, askofu yule na bibi. People love saying that. Kuna watu wengine upenda kusema hivi. When they come to you for prayer, they love telling you where they have been. Wakija kwako kwa maombi wanakujulisha kule walikotoka. And it never worked. Na haikufanya kazi. But they have not been to Jesus. Lakini hawajakwenda kwa Yesu. They have been to different churches. Wamekuwa nenda kwa kanisa nyingi. And if you are not careful, na kama huku they will come to you and go and after you they go tell some they have been to your place. Watakuja kwako na baada ya hapo wakaseme mali kwenye walikuwa. Even so pray with me and nothing has happened. Hata fulani wa fulani aliniombea na hakuna kitu. Who tells you that nothing has happened? Sasa naye kuambia haikuna kichotendeka ni nani? Praise the Lord. Bwana asifiwe. We say we look not at the things which are seen. Anasema hatuangalii mambo yanayoonekana. When you bring your issue to Jesus, it gets attended to. Unapoleta mambo yako kwa Yesu anayashughulikia. If you take it to a man, he may try. Ukipeleka kwa mwanadamu atajaribu. Be careful even when you come to a pastor or to any minister for prayers. You have gone to Jesus. Tahadhari unapokuja. Who are you expecting to meet your need? Is it that person? Tahadhari unapokuja kwa mtumishi wa Mungu, umekuja kwa Yesu, sio huyo mtu ndiye akutana. You know why people are looking for selected people that I think God can use that man. That one, no, I know God can use him. Unajua kwa nini watu wanachagua watu wa Mungu wa kwenda kuwaombea? Maana wamewachagua hivyo. Wanasema huyu hawezi nitumiwa. Nikiita mtu sasa hapa aje kuombea, alafu nite mmoja wao namuombea, atasema huyu kuna kitu kitafanyika hapa. Kuna kitu kitafanyika hapa. Because you think it's that person that is doing it. Kwa sababu nadhania ni huyo mtu ndiye atakuhudumia. It is the Lord who does it. Ni Bwana ndiye anatenda. When one of his own prays for you. Yaani mmoja wa watu wake anakuombea. Praise the Lord. He said you shall lay hands on the sick and they shall recover. Anasema utaombea wagonjwa na utawekelea mikono. The one praying is not the one who gets it done. Sio anayeomba ndiye anahitimiza. It's the Lord who gets it done. Ni Bwana ndiye anatenda. But he uses someone. Lakini anatumia mtu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Shout hallelujah. Baza sauti hallelujah. You need to walk in this higher reality of God's love, Father's love. Unahitaji kutembea katika ukweli huo upeo wa juu wa upendo wa Mungu. So don't let the circumstances of life. Usikubali hali za maisha. Tell you that there's no way out. Zikwambie kwamba hakuna njia ya kutoka. You see in the New Testament. Unajua katika Agano Jipya. Paul says in 1 Corinthians 10:13. Paulo anatuambia katika Wakorintho wa kwanza 10:15. No temptation has come to you. Hakuna jaribu limekuja kwako. Except what is common to man. Isipokuwa ilile ya kawaida kwa wanadamu. But God is faithful. Lakini Mungu ni mwaminifu. But God is faithful. Lakini yeye Mungu ni mwaminifu. He will not let you be tempted above what you can endure. Hata kuacha ujaribiwe kupita kiwango unachoweza kustahimili. But he will with the temptation make a way to do what? Lakini to escape. Jaribio hilo atakutengenezea njia ya kutokea. May you escape this morning in Jesus name. Anasema utoke pate njia ya kutokea asubuhi ya leo katika jina la Yesu. He say he will make a way. Anasema atatengeneza njia. I have good news for you. Na habari njema. There is a way out of that challenge. Kuna mlango wa kutokea hiyo shida. There is a way out of that challenge. Kuna mlango wa kutokea hiyo taabu. And the Lord makes the way. Na Bwana ndiye utengeneza hiyo njia. You need to understand. He say he will make the way. Unahitaji kuelewa kwamba amesema yeye atatengeneza. After your prayer don't say there I've been praying there is no way. Baada ya kuomba usiseme kwamba hakuna njia. Wase niemeomba hakuna kitu kinafanyika na maanisha nimeomba lakini hakuna njia. You have not understood how much he loves you. Haujaelewa kiwango anachokupenda nacho. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Somebody shout aloud amen. Mtu apaze sauti amina. Are you going to walk in this higher reality to the Father's love? Je, utatembea katika upeo huu wa juu wa upendo wa Mungu? It takes staying focused in your mind. Inachukua mwelekeo thabiti wa nia yako. On the truth that the Father loves you. Katika ukweli ya kwamba Baba anakupenda. You need to be alert in your mind. Unahitaji kuwa macho katika nia yako. You see all these spiritual warfare people are talking about and you're binding demons flying here. You don't need to bind any demon flying. It's your mind you need to take care. Mara nyingine hivi vita vya kiroho waumini wanafanya kufunga pepo hapa na pale. Unahitaji kufunga vitu fulani kwa nia yako. Because the devil has no power over you except he deceives you. Kwa sababu shetani hana nguvu juu yako
yako isipokuwa akudanganye. You cannot be held captive by Satan except you allow him to deceive you. Hauwezi kuwa mateka wa shetani pasipo wewe kumruhusu akudanganye. For somebody who is deceived cannot be set free by binding demons. Yule ambaye amedanganywa hawezi kuwekwa huru na kufunga mapepo. You need to let their mind be aligned to the truth. Unahitaji kufanya nia zao zikubaliane na ule ukweli. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Focus your mind on the truth that God loves you. Elekeza nia yako katika ukweli ya kwamba Mungu anakupenda. This has to be intentional. Hii lazima iwe ni kwa makusudi. Kitu kwa makusudi. Usiache nia mawazo yako kwenda huku na huku tu hivi. Inaenda huku na huku. Na kule inaenda sikulingana na maandiko. Utakuwa mateka. Somebody say God forbid. Tuaseme Mungu atuepushe na hilo. You know, there are people by virtue of what you have passed through, you have built a story around it. Kuna watu kulingana na yale changamoto umepitia, umetengeneza hadithi. Until you have come to believe. Wewe umefikia mahali pa kuamini. That as for you. Kwamba wewe. You can't get a job. Hauwezi kupata kazi. And if you get one. Na ukipata kazi. You lose it. Utaipoteza. So you have believed that. Kwa hivyo umeamini hivyo. You have been deceived. Umedanganywa. God loves you so much. Mungu anakupenda sana. He loves to see you successful. Anapenda wewe aone kufanikiwa. He wants you to fulfill his plan and purpose for your life. Anataka utimize mpango wake na kusudi lake maishani. And he empowers you to get that done. Na amekutayarisha ili ufikie hilo. Let me say this. The Lord is interested in your job. Mungu anahitaji, yani is interested in your business. Anashughulikia sana biashara yako na kazi yako. He's interested in your health. Anashughulikia sana afya. Because you are his instrument to accomplish certain things on the earth. Kwa sababu wewe ni chombo chake wa kutimiza mambo fulani hapa duniani. You know there are people who believe God is looking for their fault. Kuna watu wanadhania kwamba Mungu anatafuta makosa yao. You know I said there are three areas or three moments in life. Nimesema kuna sehemu tatu ama nafasi tatu maishani. That we need to be alert and focused on his love. Ambao tunahitaji kuwa macho na kuelekeza katika upendo. Have a need. Unapokuwa na hitaji. The second one is when you pass through a challenge. Ya pili ni wakati unapitia changamoto. A challenge. Changamoto. Or you are in trouble. Yaani uko katika shida. And it looks like nothing is happening. Na inaonekana kana kwamba hakuna kitu kinatokea. It looks like. Yaani inaonekana kana kwamba. It's only looking like. Inaonekana kana kwamba. And you don't accept that. Na wewe hutaki kukubali. You choose to believe the Lord is with you. Unachagua kuamini Bwana pamoja nawe. And you are surely coming out with a testimony. Na una uhakika unatoka na shuhuda. Praise the Lord. Bwana asifiwe. And the third one. Jambo la tatu. Is when we sin or fall short of God's expectations. Ni pale tunapotenda dhambi ama tunafikia mahali pa kupungukiwa na vile tunajua Mungu anataka. Some get paralyzed. Wengine hukwama pale. In their relationship with God. Katika uhusiano wao na Mungu. At that time. Katika muda huo. Because they think this way. Kwa sababu wanawaza hivi. God must be so mad with me. Mungu amenikasirikia tu sana. I've fallen out of his favor. Kwamba sasa nimekosa kibali chake. He will not hear my prayers. Hatasikia maombi yangu. Nothing will work in my life. Hakuna kitu kitaendelea maishani mwangu. God's favor is never earned. Kibali cha Mungu haukustahili wewe. It is not never merited. Wala yani huku itimia. It is given to you out of his own love. Inapeanwa kwako kutokana na upendo wake kwako. And then God is not looking for your fault. Kwa hivyo Mungu hatafuti makosa. If God looks for the fault of all of us, he will find too many. Kama Mungu angeamua kutafuta makosa kwetu angepata mengi sana. Ambia jina lako Mungu akutafuti makosa ili akupate. He's not looking for your fault to build a case against you. Hatafuti makosa lako ili ajenge kesi. Does it mean we should go around sinning? Jaina maanisha tuendelee kutenda dhambi? No, because if you go around sinning, you live a miserable life. Ukiendelea kutenda dhambi utaishi maisha ya mabaya. Every sin you imagine has consequences. Kila dhambi unayotenda iko na matokeo yake. Just if you're a liar, kama wewe ni mwongo, people not trust you. Watu hawatakuamini. It will affect you. Itakudhuru. Every sin has consequences. Kila dhambi iko na matokeo yake. But as far as the Lord is concerned, lakini kiwango Bwana anavyo, he is no longer counting your sins. Yeye hahesabu dhambi zako. Because he counted them on Jesus. Kwa sababu alizihesabu juu ya Yesu. And Jesus paid the full penalty for your sins. Na Yesu alilipa gharama kamili ya dhambi zetu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Because that's an area people get paralyzed. Hiyo ni sehemu watu hukwama. You have a problem with a brother or sister? Kuna shida na ndugu ama dada? And you think God has a problem with you? Na unadhania Mungu pia ana shida na? God doesn't have a problem with you. Mungu hana shida na wewe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. In Christ, katika Kristo, you have been made holy. Umewekwa mtakatifu. And righteous. Mwenye haki. And blameless. Na hulaumiwi. Without a single fault. Huna lawama. Before the Lord. Mbele za Bwana. Praise the Lord. Bwana asifiwe. You need to have this truth established in your mind. Unahitaji kujua hizi kweli na zikite katika nia yako. Because otherwise, bila when you have a need, unapokuwa na hitaji, when you are passing challenges, unapopitia changamoto, or when you fall short, ama wakati umepungukiwa, when you sin, wakati unafanya dhambi, because believers sin, kwa sababu wanaumini kutenda dhambi, they may not sin in the same way, but believers miss it. Huenda ikawa hawafanyi dhambi vile, lakini waumini ukosea. If you lie, you have missed it. Ukidanganya umekosea. If you fail to love a brother, you have missed it. Kosa kupenda ndugu umekosea. If you hate someone, you have missed it. Chukia mtu umekosea. If you don't do good to people, you have missed it. Kama ufanyii watu mazuri umekosea. If they bring the law of God for you, which was the Old Testament standard, you will be
a mess. Wakileta sheria ya Mungu kwako ambayo ilikuwa ni kiwango cha Mungu cha zamani, but wewe utakuwa ume. In Christ Jesus. Lakini ndani yake Kristo. Your record has been clean. Yaani daftari yako imesafishwa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So you need to know God's love is unconditional. Unahitaji kujua upendo wa Mungu it's not based on how you are behaving. Haina misingi kutokana na tabia yako. It's based on believing in Jesus. Ina misingi katika wewe kumwamini Yesu. So we need to stay focused. Let's take this scripture maybe as we round up Colossians 3 verse 1 and 2. Kolosai 3 mstari wa kwanza na wa pili. It's in your mind you can maintain or lose your focus. Ni katika nia yako unaweza kudumisha ama kupoteza mwelekeo. It's not anywhere else, it's in your mind. Haiko katika, iko katika nia yako. You can entertain thoughts. Unaweza kuweka katika mawazo that will separate you from God's love. Ambao itakutenganisha na upendo wa Mungu. Even though God will not stop loving you. Ingawa Mungu hatakoma kupenda. But it's in your mind. Lakini iko katika nia. You can entertain a way of thinking. Unaweza kubembeleza ama kukubalia hiyo hali. Suddenly you will just withdraw. Alafu mara utajitoa. There are people who when they have a challenge they withdraw. Kuna watu wakiwa na changamoto wanajitoa. When they are wrong they withdraw. Wanapokuwa na makosa wanajitoa. Because of a way of thinking. Kwa sababu njia yao ya kuwaza. I read from the Amplified and the New Living Translation, Colossians chapter 3 verse 1 and 2. Kolosai 3 kuanzia mstari wa kwanza ni wa pili. If then you have been raised with Christ to a new life, thus sharing his resurrection from the dead, aim at and seek the rich eternal treasures that are above where Christ is seated at the right hand of God. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Verse 2. Mstari wa pili. And set what? Let's take that together, 1, 2. And set your minds and keep them set on what is above, the higher things, not on the things that are on the earth. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. So you are to set your mind and maintain it there. Uyafikiri na ubakie pale. Focus your mind on higher things. Elekeza nia yako katika mambo ya juu. Focus your mind on the truth that God loves you unconditionally. Elekeza nia yako katika kweli ya kwamba Mungu anakupenda pasipo masharti. And if a situation or facts are presented to you. Na wakati hali ama ukweli wa mambo unapojipa kwako. They are telling you God is no longer loving you. Yanakuambia Mungu sasa hakupendi tena. You do not entertain them. Hauziruhusu. You fix your mind on this truth. Unaelekeza nia yako katika mambo haya. The Father himself loves me. Baba mwenyewe ananipenda. Let's read verse 2 from the New Living Translation, verse 1 and 2. Some mstari wa pili kutoka tafsiri nyingine. New Living Translation. Since you have been raised to new life in, with Christ, set your sights on the realities of heaven where Christ sits in the place of honor at God's right hand. Amen. Realities of heaven. So they are realities. Things that cannot be seen, but they are real. Kuna mambo ambayo hayaonekani lakini ni ya kweli. Verse 2. Mstari wa pili. For you died, think about the things of heaven, not the things of. So it's about our thoughts, how we are thinking. Ni kuhusu mafikira yetu. We can maintain our focus or lose it in the way we are thinking. Tunaweza kudumisha mwelekeo ama tupoteze kwa jinsi tunavyofikiri. And circumstances of life will set us thinking. Hali za maisha zitafanya tufikirie. The facts presented by circumstances of life. Ukweli wa mambo ambayo inaletwa na hali za maisha. Will set you thinking one or the other. Itakufanya uanze kufikiria njia moja au nyingine. But for you who has come to know that God loves you. Lakini kwako wewe ambaye umefikia mahali pa kujua Mungu anakupenda. Set your mind. Eka nia yako. On this truth. Kwa kweli hii. The Father himself loves me. Baba mwenyewe ananipenda. And maintain it there. Na udumishe hapo. Whatever you are passing through. Chochote unachopitia. Whatever has happened around you. Chochote ambacho kimetendeka. Tell yourself God loves me enough. Jiambie kwamba Mungu anakupenda sana. God loves me enough to help me get a job. Mungu ananipenda sana ananisaidia. He loves me enough to ensure that I succeed. Ananipenda sana mpaka anahakisha nafaulu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. You are the one to speak to yourself. Ni wewe ujinenee mwenyewe. Without speaking to yourself, bila kujinenea mwenyewe, circumstances will deceive you. Hali za maisha zitakudanganya. That will not be your portion in Jesus' name. Hiyo haitakuwa sehemu yako katika jina la Yesu. Somebody shout aloud amen. Tupaze sauti amina. Shout hallelujah. Aza sauti amina. Let me lastly read from 1 Peter 5, 7 to 9 from the New Living Translation. Waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa 7 hadi 9. Let us walk in the reality of the Father's love. Wacha tutembee katika ukweli wa upendo wa Baba. First Peter 5, he said, give all your worries and cares to God, for he does what? Tell your neighbor, God cares for you. Mwambie jirani yako Mungu anakujali. Anasema huku mkimtwika yeye fedheha zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mwambie jirani yako Mungu anajishughulisha na mambo yako. Amina. Mungu anajishughulisha na mambo yako. Ameongeza neno sana. Kwa maana yeye hujishughulisha sana. Sikidogo. Sana kwa mambo yenu. Yale mambo yako yanakutatiza yale, Mungu anajishughulisha sana nayo. Hallelujah. Lakini wewe ndio unamtatiza wewe.
kwa kutotarajia. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hii juma hii kitu fulani lazima ifanyike kwa maisha ya mtu. Hallelujah. Anajishughulisha sana. Lakini wewe unamtatiza. In the way you are thinking. Kwa jinsi unavyofikiri. If God loves me, how come? Kama Mungu ananipenda, mbona iwe hivi? I've been praying, I'm not seeing anything. Nilikuwa nikiomba sijaona lolote. You are not looking at the right place. Hauangalii mahali pasawa wewe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. We look not at the things which are seen. Hatuangalii mambo yanayoonekana. You don't pray today and tomorrow you are looking for signs. Hatuombi leo alafu kesho unaangalia dalili. Has anybody called me? Je, yote amenipigia simu? Nothing is working. Hakuna kitu kinatendeka. If you have talked to the Father, something is working. Kama mawazo yako katika Baba unajua kitu kinatendeka. Jiambie wewe mwenyewe kama nimeongea na Baba kuna kitu inaendelea najua. Hallelujah. Najua kuna kitu isiyoonekana inaendelea. Hallelujah. Kuhusiana na mambo ya kazi yako, mambo ya jamii, kuna kitu inaendelea ambayo haionekani kwa macho. Hallelujah. If you have spoken to the Father, kama umenena na Baba, something is working. Kuna kitu kinatendeka. Something is happening. Kuna kitu kinatendeka. Mungu ameamrisha tayari kuna vitu vinaendelea. Amina. But when you start saying nothing is working, then by your mouth you nullify the miracle. Kwa kinywa chako unapangua ile muujiza. That's why Zechariah had to shut his mouth. Ndipo Zakaria ikabidi afungwe kinywa. He was told your wife Elizabeth is barren, she will conceive and bring forth a son. Aliambiwa mkeo ambaye ni tasa atatunga mimba na azae kijana. And his angel Gabriel telling him. Malaika Gabriel ndiye anamwambia. You know what he said? Kusio, how can I be sure it will happen? You know, you see I'm an old man now. Unajua mimi ni mzee sana. And my wife is old. Mke wangu pia. How can I be sure? Nitawakinta. You see, you want to be sure? Do you know he's talking to you? Unajua naye anaonena. I am Gabriel. Mimi ni Gabriel. I stand in the presence of God. Nasimama katika uwepo. It is he who sent me. Ni yeye ndiye amenituma. To bring this good news to you. Kuletea habari hizi. And because you have doubted it. Kwa sababu umekuwa na shaka. You won't talk again. Sasa wewe ni bubu. So that you don't spoil the miracle. Ili usiharibu muujiza. Wengine kama hatuongei labda muujiza ungekuwa umefanyika last week. Lakini because we are talking now, that's the problem. We are spoiling the miracle. Umeharibu muujiza. When you say I prayed, nothing is happening, nothing will happen. Unaposema unasema nimeomba na hakuna kitu kinafanyika, hakuna kitu kitafanyika, maana yake hujaamini wewe. Lakini ukiamini Baba anakupenda sana, huwezi omba na asifanye kitu. Yesu alisema ukiomba Baba kwa jina langu atawatendea. Hallelujah. Maana anawapenda yeye mwenyewe kibinafsi. Amen. May you walk in the high level of God's love. Omba utembee katika upeo wa juu wa upendo. The reality of his love. Ukweli wa upendo wake. Now he says, anasema, give all your worries. How many? Anasema mtwike fedheha zako zote. And cares, anything that is disturbing you. Chochote ambacho kinakusumbua. Don't say I've told him five already. Sema nimemwambia tano. If I add more, he may have an issue. Nikimuongeza nyingine atakasirika. He has no issue. Yeye hakasiriki. He wants all of them. Anataka yote. He wants you free from worries. Anataka wewe uwe huru kutokana na. He wants you free from cares. Anataka uwe huru kutokana na. Kwa sababu anajishughulisha sana kwa mambo yetu. Amina. Verse 8. Darua 8. He said, you know, stay alert. Tell everybody you have to stay alert. Lazima uwe macho. Watch out for your great enemy, the devil. He prowls around like a roaring lion, looking for someone to devour. Muwe na kiasi na kukesha kwa kuwa mshtaki wenu ibilisi kama simba angurumae huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. You have to be alert. Lazima uwe macho. Let's read from the Amplified Translation. Verse 8. Verse 8. I want to read from verse 8. Okay, let's take it from verse 7 and see how it's presented. Verse 7. Casting the whole of your care, all your anxieties, all your worries, all your concerns, once and for all. Now, that's important. Ukimpatia Bwana, achimwachie Bwana usibebe baada hapo. Hallelujah. Watu wanambiwa Bwana, mambo ya kazi yangu kutoka pale, ameshika hiyo hoja ya kazi bado anaenda nayo. You can pray without giving it to the Lord. Unaweza kuomba pasipo kumkabidhi Bwana. Muachie Bwana mambo yako. Hallelujah. Baada kunena maneno ya kumwachia, muachie kwa ukweli katika mawazo yako. Hallelujah. Don't tell God, Lord, I present this matter to you, then after that you carry it again. Usimwambie Mungu nimekupa jambo hili alafu baada ya hapo tena uichukue wewe. Once and for all. Yaani mara moja. The next time you return to him about that matter. Mara nyingine kurudi kwake kuhusu hilo jambo. Tell him, Father, I thank you. Mwambie Baba, I know you are working on my matter. Najua unaifanya. I know you love me and I have to finish this business. Najua umenipenda sana unamnipenda. Najua nashughulikia hili jambo Bwana, asante. That is how to appear before your Father. Ndio jinsi ya kuja mbele za Baba. Sikuru tunasema tangu juzi naomba sioni kitu, Bwana umeniacha, wewe umepotea. Umedanganyika. Praise the Lord. Once you give it to him, next time you come, celebrate with thanksgiving. Father, I thank you. Punde unapompa, mara nyingine ukija njoo na shukrani. Mbona Bwana asante. Ninajua nashughulikia hili jambo. Kutakuwa na ushuhuda hapa. Wewe utatukuzwa. Wewe utaonekana kwa hili jambo.
You are not again telling Father, you know this thing if you don't do it. People will laugh at me. Namwambia Mungu kwamba unajua jambo hili usipolitenda watu watanicheka. Na wanajua mimi nimeokoka bwana, usipofanya hili jambo. Sasa wewe una negotiate namna gani? Yaani ni kama huu bwana hataki. Sasa unambembeleza kumwambia kutakuwa na aibu hapa bwana kama utafanya kitu. Labda hiyo mambo aibu itamfanya ndio akutendea. Hapana! Anapendezwa kutendea wewe. Hallelujah. Praise the Lord. Bana don't pray as if the Lord doesn't want. Now you are trying to convince him. Usiombe kana kwamba Mungu hataki, sasa unajaribu kumshawishi. Bwana anashughulikia mambo ya maisha yako. Amina. Endelea kumshukuru. Amina. Praise the Lord. Now verse 8. Dari wa 8. Okay, have I finished here? Okay, says on him, for he cares for you affectionately and cares about you watchfully. Praise the Lord. That's too loaded. Yani hiyo ni ajabu sana. It's too loaded. Mejaa sana. He cares for you affectionately. Sana. Najua mtu ambaye anakujali na upendo wa ajabu. Hata hataki kitu kuguse hivi. Kugusa imemgusa yeye. Praise the Lord. Bana sifiwe. And then he does that watchfully. Alafu anafanya hivyo kwa makini. His eyes always around you. Macho yake daima yamekuzunguka. To ensure that mambo yako inaenda sawa. Amen. Praise the Lord. Verse 8. Sari wa 8. Verse 8 says, be well balanced, temperate, sober where? Where should you be sober? In your mind, because that's where you can lose your focus. Uwe macho katika nia yako, maana hapo ndipo unaweza kupoteza mwelekeo. That's where the devil can deceive you. Hapo ndipo shetani anaweza kudanganya. Can tell you that God is not doing anything. Atakwambia unaona Mungu hafanyi chochote. Yeah, you prayed yesterday today, what is there? Niomba jana leo nini imetendeka? Tell him kwa taarifa yako mambo inaendelea, wewe ndio hujaona vizuri. Mwambie kwa taarifa yako shetani. Na ukisema hivi una smile, sisi tunalia kwa taarifa yako shetani. Unasema hivi una smile. Amen. Unamuonyesha kuwa hii matter you are settled. You know your father well. Hallelujah. Nani atakudanganya kuwa babako atalipa school fees? Inawezekana you come and talk to my son and tell him your father won't pay school fees. Naanze kulia. Naanze kulia kwa they have told me my father won't pay school fees. Wewe utakuwa ni ujinga, si ndio? Sasa wewe unarusha tena anakudanganya kuwa babako atakutendea au hajatenda. Don't accept that. Usikubali hilo. Mwambie you don't know my father more than I myself. He lives inside. We are together all the time. Amen. And I know what he has told me. Naishi ndani yangu tu pamoja. Whatever I pass through. Najua alivyoniambia. He is there. I cannot burn. I cannot drown. Siwezi kuzama. Shout hallelujah. Aza sauti hallelujah. Shout hallelujah. Aza sauti hallelujah. He said be vigilant and cautious at all times. Sema muwe macho. In your mind. Kiasi nyakati zote. For that enemy of yours, it's not God's enemy. Kwa sababu huyo adui yenu. It's his enemy for us. Ni adui yetu, sio adui. The devil does not challenge God. Shetani hawezi kumjaribu Mungu. But he said to get at God through us. Lakini anajaribu kumjia. But we are too much for him. Sisi ni zaidi yake. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Your enemy the devil roams around like a lion roaring in fierce hunger seeking someone to seize upon and devour. That will never be you. Hiyo haitakuwa wewe. I said that will never be you. Nasema huyo hatakuwa wewe. Verse 9 lastly. Ari wa 9 mwisho. We stand him, tell anybody we stand him. Now you don't withstand Satan by saying, mapepo yote hapa ninafunga mapepo ya angani. You are wasting your time. Unapoteza muda wako. The one you need to challenge is the one telling you something in your mind. Yule ambaye unahitaji kumninio ni yule ambaye yuko kwa ajili. Ile ambayo imekuja kwa mawazo yako ndiye imekuja maeneo yako. Wezi funga mapepo yote in town. Who gave you that power to bind all the demons? Demons will still be there. Mapepo atakuwepo. Unafunga wachawi wote hapa. Wataendelea kuroga wale wanarogeka. Praise the Lord. But as for you, if he comes to your territory, akija katika himaya yako, if he tries to invade your mind, akijaribu kuingia katika nia, and to corrupt the truth that you know, na kuchanganya kweli, you will stand him. Unampinga. You make your announcement. Unatangaza. I know who I am. I know who my father is. I know how much he loves me. Najua jinsi anavyonipenda. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Shout hallelujah. Baada sauti hallelujah. Unachukua 1 hour binding demons in the air in your neighborhood. Mapepo wote hapa nimewafunga. Na wanaendelea kufanya kazi. Watu wanaendelea kulewa, si ndio? Watu wanaendelea kufanya mambo yote maovu under the influence of demons. Chini ya ushawishi wa mapepo. Na umechukua 1 hour wasting your time. Wewe umechukua muda mzima. Akija maeneo yako by trying to inject an evil thought in your mind. Jaribu kuingiza wazo ambalo ni la kiovu katika nia yako. You will stand him. Unampinga. Are we saying you know bind demons? Je, tunasema usifunge mapepo? If somebody is possessed by demons, kama mtu amepagawa na mapepo. Jesus said do what? Yesu alisema ufanye nini? You cast them out. Unamkemea yule pepo. Can you cast all the demons out of Kenya? Je, unaweza kukemea mapepo? Can you say all the demons in Kenya? Now I command you to go to Tanzania.
You see, the devil has right to be around, but not to touch your life. That's why God will prepare your table in the presence of who? Your enemies. Let the witches leave. Let them know that our God is stronger than theirs. As they throw their charm and we are still going forward. And we are still getting promoted. And we are still alive. We still get married. Bado unaolewa. After they say, "Foo, I will see how you get married and you have your wedding." Praise the Lord. They don't need to die. They should see that Jehovah God is superior to their God. Shout hallelujah. And we believe God for them to be born again. Hallelujah. Don't go around, "I kill all the witches." You're afraid. When you mwoga wewe. Nogopa kurogwa, ujajua urogeki. We stand him. Be firm in the faith. Yani imara, kuwa imara katika imani. Kuwa imara katika imani yako kwa baba yako. Hallelujah. Be firm in your faith. Kuwa imara katika imani yako. Unaamini unapendwa, be firm in that. Hallelujah. Hallelujah. Mm-hmm. Jiambie napendwa sana, siwezi kuachwa. Mke wangu anajua siwezi kuachwa. Anapendwa sana. Hallelujah. Praise the Lord. Wewe unashakashaka maana iko jajua unapendwa, huachiki wewe. Amen. Jiambie siachiki mimi. Siachiki mimi. I'm a treasure and he has loved me. Mimi ni wa thamani na ananipenda. Whatever I may be passing through, he is with me. Chochote ninachopitia yuko pamoja. And I have a testimony to share. Niko na ushuhuda. Rise up on our feet somebody. Mame kwa miguu yenu. And lift up your voice. Paza sauti. I say, "Father, I thank you. Baba nakushukuru. For your love. Upendo wako. I know it's so real. Najua ni ya kweli. Naona upendo wako wa ajabu. Maana Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zangu." Lift up your voice and just give him thanks. And just appreciate the Father. This week is a brand new week for you. Brand new experiences. As you enjoy the goodness of the Lord in the land of the living. Mwambie Bwana asante. Juma hili najua nitaona wema wako. Katika incha walio hai, nitaona wema wako maishani mwangu. Nitashuhudia wema wako katika kazi yangu, biashara yangu, katika mahitaji yangu, katika changamoto za maisha. Nitaona wema wako Bwana. Ninakutukuza, ninakuinua, maana najua uko nami daima. Hutaniacha wala kunipungukia, maana umenipenda mno na upendo wa ajabu. Father, we bless your holy name. We give you the glory and the honor. You alone, you are worthy. All the glory and praise. We are your precious people. We are the people of God. In the New Testament, we are called the church, the body of Christ. We are the defense of the Lord. Father, we thank you. I proclaim God's blessings upon you. Amen. To be made manifest this week. Amen. In all areas of your life. Amen. In the name of Jesus. Amen. I declare every arrow shot against you for evil, it shall go back to sender in Jesus' name. Amen. I declare that no weapon formed against you shall prosper in the name of Jesus. Amen. Whatever you touch is blessed. Amen. God's favor answers for you. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Father, we thank you. We believe you have been blessed by this power-packed message. You can fellowship with us in our weekly services. You can send an email to share your testimonies at ambassadorschapel@yahoo.com. You can also call for counseling on 0721-307032. God bless you.